Sasa niko na 20,000 hapa kwa simu na nashangaa nilipie mtoto school fees ama nilipe rent. Nafaa kufikiria sana, unajua saa zingine ni vizuri kuinvest kwa mtoto juu nikizeeka ni hata nilisha. Wacha nimlipie school fees ndo arudi shule, nibaki huku nikitafuta pesa ya rent. Ayayayayayayayaya! Ni nini wewe na wewe? Baba usikia kina Kevo amenunua Nissan. Na sasa hiyo inakuhusu aje? Si ni mimi ndakuwa makanga wa hiyo gari. Ni uko na kichaa, umesahau bado uko shule. Ai baba, hata mimi najua mnaamini education is the key to success. Lakini hadi gava ishabadilisha hizo vifuli. Survival for the fittest. Kai. Oh, kumbo kajua ile kofi nasikia kukuekelea sai. Ni nini sasa makasiriko baba? Tulia uone venye ndakuwa nakuja na matao hapa. Unajua sai ndo nimekulipia school fees alafu kuna nguvu ya kusema ati hutaki shule. Ai baba, hata fadhamo si binadamu anafaa kuwa anaenda shule. Ni wanyama si ndio? Hakuna hata unajua hata shule tulifunzwa na mwalimu wa kizungu. Alituambia group ya masamaki inaitwa school of fish. So shule ni ya masamaki. Niambie tu naota please ukweli. Yaani ni kulezo miaka zote kuja kukua makazi. Asi lakini baba ndio wazazi wengine wamelea watoto wao akakuja kukua wezi. Wazazi wengine si mimi, hebu kwanza badilisha nguo uende shule sai. Ai baba, sasa unaota mimi nyonge tai nirudi shule kukula githeri. Kwani nakupeleka shule kusoma mama kuku? Sasa ndasomaje ka tumbo ina kitu? Ati ina kitu siko na matumbo hapo. Ai weka, unataka nirudi shule nipeleke shule na kula chapati na nyama daily? Hata mimi nataka kunona ala. Chapati na nyama na ulipata 172 KCT ungejikaza uende shule ya maana. Ati shule ya maana ni maana inkuisha na yeye. Ugumbe utawacha ujinga. Arajiza kuvaa nguo uende shule nani?